Mimi vile mnaniona hivi, hakuna mtoto wangu ambaye amesoma hata mmoja. Tangu mzee wangu alikufa 2 or 3. Yani niko na furaha kubwa kwa maana siwezi nikajua kweli kama mtoto wangu anaweza ingia secondary na asome. My father is mentally sick since 2008 and stays in Madara. My mother died in 2013 when I was in class 3. I'm a sickle cell carrier and I'm just okay. I passed my exams. I'm going to Lugulu Girls and I'm going to be great one day. I'm going to be a very big daughter.